muhimu ni kuwa vile mmefika mkaweza perform. Na main aim ni platform. Unajua ukishapata platform hiyo ni wewe mwenyewe kuamua, si ndio? Piga step au msipige step, salimu yangu ni kwa push. Na hii si joke jamaa, msichukulie tu kitu hivi hivi. Because next time ili tulete our rembo apige collab, nyinyi mpige collab, inataka teamwork. Na hii ni this time because talent iko Jomvu. I know talent iko. Mimi nimetoka Jomvu ndio maana nasema hivyo. And saidi kila mtu atakusikiza. I know pia nyinyi mwaweza sikizwa. So one thing nataka mwe strong. Na si joke because you are planning a very big event. Na watu wote ambao kwa hapa tuta make sure tumwaleta. Tuta make sure umefanya collab. Na the next thing tutataka nini bwana, kila mtu Mungu amfungulie. Inshallah. Na Mungu atufungulie sipasi tutashukuru. Sawa jamaa, sio mkenda kule nyinyi pia mnakuwa ma champion wa YouTube kwa YouTube wengine. Because main MUs ndio wengi pale lakini watu wana kazi. So siwezi kuja Daudi kila siku. Kila mtu Daudi vipi vipi vipi. Siwezi support watu wote but nikipata platform kama